Sekta ya afya nchini imekabiliwa tena na awamu nyingine ya mageuzi katika uongozi wa Wizara ya Afya kufuatia kuteuliwa kwa Daktari Deborah Mlongo Barasa na Rais William Ruto aliyetangaza mawaziri 11 kati ya 21 wa baraza lake. Hata hivyo, washikadau katika sekta ya afya wanadadisi kwamba wizara hiyo iliyoshuhudia mabadiliko ya sera chini ya hatamu ya uongozi waliokuwa waziri wa afya Bi Suza na Kumicha itahitaji mtu ambaye anaelewa kwa kina masuala ya sera ya afya ya umma, mifumo ya afya ya umma na vilevile ugatuzi wa sekta hiyo. Hata hivyo, swali ibuka ni iwapo Daktari Barasa ndiye atakayekuwa dawa ya sekta hiyo ambayo imekumbwa na changamoto sio haba kwa miaka na mikaka. Gloria Milimu na taarifa zaidi. Wizara ya afya bila shaka ni mojawapo ya wizara muhimu kwenye serikali yoyote iliyochukua hatamu za uongozi nchini Kenya. Kwani wataalamu wa masuala ya maendeleo wanadadisi kwamba afya ya wananchi inawiana na maendeleo ya taifa. Hata hivyo, kwa miaka mingi serikali tofauti zimekabiliwa na changamoto za kutekeleza wajibu wao kwa Wakenya kupitia wizara hiyo, jambo ambalo pia limesababisha kushinikizwa kwa mageuzi haswa katika uongozi wa Wizara ya Afya. The issues that you have raised... ni mageuzi yaliyoshuhudiwa pia chini ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya Rais William Ruto kulazimika kuvunja baraza lake la mawaziri wiki jana. Hata hivyo, baada ya kuwafuta kazi mawaziri wake, Alhamisi, rais aliteua mawaziri 11 kati ya 21 wa baraza lake jipya la mawaziri, kati yao akiwa Daktari Deborah Mlongo Barasa ambaye ameteuliwa kama waziri wa afya. Aidha, washauri wa sera ya afya wanaonya kwamba kibarua kinachomsubiri Daktari Barasa endapo atapitishwa na bunge baada ya kupigwa msasa ni ujuzi wa hali ya juu. I gave the nation my undertaking to reflect at length on these issues that have been brought into sharp focus by the people of Kenya. I also promised to consult widely on the way forward, and I also promised to craft a broad-based government that would harness the enormous potential in our country to turbocharge our economic transformation and to provide for inclusive growth. I would like to wish her well, even as she prepares to go through the vetting. One thing that I would like, let her put her credentials very clear outside there, because we have a Gen Z, the new sheriff in town, that knows how to mine the data. So let us just be authentic and truthful to who she is. Daktari Sadia anaeleza kwamba wadhifa huo vile vile utahitaji mtu ambaye ana ufahamu wa vipengele sita vya ujenzi wa afya vinavyojumuisha ufadhili wa afya, maslahi ya wafanyakazi wa afya, uhakikisho wa ubora miongoni mwa vipengele vingine. She will need to look at how then her public positioning is going to be. What are the utterances? How is she going to her communication? As a, of course she has to communicate because it's a political position, but how then do you balance your technocrats and your political acumen? So she must get a middle ground of doing that. Kadhalika, wengine wenye mtazamo tofauti wanadadisi kwamba sekta hiyo inahitaji mtu ambaye amewahi simamia miradi kubwa ya afya na kuingiliana na vipengee hivyo sita vya ujenzi wa afya. Pia wanashauri kwamba ni sharti atakayechaguliwa afanye marekebisho kwayo ili kuhakikisha utoaji wa huduma bora ya afya bila ubaguzi. You must also have guts, because the political appointments sometimes drive you at certain direction. You must be able to navigate that, really convince them by evidence this is not going to work. You are not just going to be driven like a car. Sometimes you have to put your foot down and say no. In terms of medical practice or evidence that we have, that will not be able to tick. So I think that is a value that she needs to go. She must be very authentic leadership. She must be able to sometimes stand her ground and say, this may not, it is an investment that may be wasted if we go. Because she doesn't want to be populist on the political side and leave the technical side lacking.
Aliyekuwa waziri wa afya Suzana Humicha ambaye alipigwa kalamu sio mgeni wa baadhi ya masuala ambayo yametikisa sekta ya afya kwa muda sasa. Hata hivyo, wachanganuzi wa masuala ya uongozi bora wanasema kwamba masaibu yaliyomkuta kihudumu kama waziri yalichangiwa na ukosefu wake wa kusikiza mawaidha miongoni mwa masuala mengine kama vile jinsi alivyoshughulikia swala la mgomo wa madaktari nchini. When I spoke at the Senate. Hata hivyo, changamoto hizo alizokumbana nazo zingine sio geni. Kwani waliomtangulia pia wao walipata ugumu wa aina yake walipokuwa kihudumu kama mawaziri katika wizara hiyo. Aliyekuwa waziri wa afya kabla yake Mutahi Kagwe alikumbana na changamoto ya mgomo wa madaktari mnamo mwaka wa 2020 wakati taifa pia lilikuwa likikumbana na mlipuko wa corona. Mwenzake Sicily Kariuki alikumbana pia na changamoto ya mapendekezo ya wabunge ambao waliwasilisha mswada wa kutaka kumtimua kama waziri mwaka 2018 kufuatia tuhuma za utumizi mbaya wa mamlaka. Daktari Cleopa Mailu naye pia hatamu yake ilitikiswa na shutuma za ubadhirifu wa fedha mnamo mwaka wa 2016 ambapo wizara hiyo ililazimika kurudisha angalau shilingi milioni 160 kwa wafadhili ambazo matumizi yake ilitiwa dosari. Bila shaka majukumu yanayomsubiri Daktari Barasa sio mepesi, ikizingatiwa kwamba mahakama pia ilitupilia mbali utekelezwaji wa mfumo mpya wa bima ya afya jamii SHIF ambayo serikali ya Rais Ruto ilitazamia kufanikisha mpango wa afya bora na nafuu kwa wote, yani UHC. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo bunge litaridhishwa na uteuzi wake na kumfanya kuwa waziri mpya wa wizara ya afya. Gloria Milimu, KTN News. Na asante sana Gloria Milimu kwa tathmini.